kulilia Bwana, mchana na usiku, ewe Bwana Mungu wangu, unisikilize. Toka mbinguni nimekulilia, Bwana usikie sauti yangu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudia ulikotoka. Kristo amefuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilisha ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Bwana akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi. Lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Familia, familia. Come on, get out of the way.
Thank you.
Thank you.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe ee Bwana. Apumzike kwa amani. Amina. Uandikwe ishara ya msalaba. Ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Baada ya baraka, tutaweka maua mengine yote. Bwana awe nanyi. Awe pia na. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nawashukuru wote ambao mmehudhuria haya mazishi. Naendelea kuiambia familia poleni sana. Tazidi kuweka katika maombi yetu. Mungu awabariki. Thank you.
Yo quiero que diga la idea, pero se está volviendo, no le quiero decir todo para acá.